بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مبادكم يحمد الله سبحانه وتعالى نكم تكي الصلاة والسلام نبينا محمد, ikiwa kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala na idhini yake tumekutana tena katika hizi episodi zetu, katika hizi halakat, hizi majalis ambazo tuliziweka kihakika kwa lengo la juu kabisa, ghayatu asamia, kwa lengo la juu, na pia kadhalika kwa lengo ambalo ni kubwa katika kuielezea hii hajjul mabrur ambayo tuliona mwanzo katika kikao chetu cha kwanza, katika episodi yetu ya mwanzo ambapo tulisoma ahadith Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa akielezea hii maana ya hajjul mabrur. Alipoeleza akasema kwamba hii haina malipo isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema alayhi salatu wassalam, wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija mabrur haina malipo isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaeleza hii hajjul mabrur ni haji ya namna gani, nini maana ya hajjul mabrur kwa kusoma aqwali za ahlul ilm, na pia vile vile tukaangalia sifatu alhajjul mabrur, sifa za hii hajjul mabrur. Ili hija iwe ni mabrur ina sifa gani? Tukataja 10 sifat, tukataja sifa 10 ambazo ni sifa za hajjul mabrur. Kwa kilichobaki mimi na ninyi watazamaji wa Islam, wafuatiliaji wa hii chaneli yetu ya Nur Path Hajj and Umrah, kuzingatia sana hizi sifat za hajjul mabrur, hii hija yetu iwe ni hajju al-mabrur. Kisha katika episode baada ya kuzitaja hizi sifa za hajjul mabrur, tukaangalia pia kadhalika alamatul hajj al-mabrur, alama ya ile haji al-mabrur, kwamba hii hajjul mabrur ina alama gani. Tulitaja katika alama yake ni kwamba yule ambaye katoa kutekeleza ibada ya haji, ikiwa kuna hali alikuwa yuko nayo kabla ya kutekeleza ibada ya haji, ikiwa ni mbaya, akirejea hali yake inakuwa ni nzuri. Ikiwa kamzama katika madhambi, akirejea basi atatoka katika yale madhambi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia hivyo hivyo ikiwa hali yake ilikuwa ni nzuri, naam, atekeleza faraidhuddin na sunan, na katika mambo ya ihsan na birru kwa ujumla wake, ikiwa akirejea sasa anakuwa na hali nzuri zaidi, tofauti na hii hali ambayo alikuwa nayo ambayo ni nzuri kabla ya kwenda kutekeleza ibada yake ya haji. Na tukasoma kauli ya al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, na kadhalika al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala alipokuwa akielezea hii alama ya hajjul mabrur. Sasa leo katika episodi yetu hii kuna baadhi ya mambo ambayo tunataka tuyatanabahishe. Nataka niyazindue mambo hayo, hasa kuizindua nafsi yangu, na pia kadhalika kuzizindua nafsi hasa za mahujaji, na pia kadhalika za Waislamu kiujumla. Yako masail ambayo ni muhimu, na kwa umuhimu wake masala hayo ambayo ni katika jumla ya hii hajjul mabrur, nataka kuizindua nafsi yangu na kadhalika nafsi za Waislamu na mahujaji kwa ule upekee wao na umaalumu wao. Katika miongoni mwa masala, mambo ambayo ya muhimu ambayo yatakikana ayafahamu yule hujaji baada ya kutoka katika kutekeleza ibada yake ya haji, alla yajzima alhaj li nafsihi wala li ghayrihi bi anna hajjahu mutaqabbalun wa mabruru, ya kwamba haitakikani kwa hujaji kwamba si sawa si sawa, ni haramu kwa hujaji kukata kauli yake, yani kusema ya kwamba kuizungumzia nafsi yake
kwa kuzungumza maneno ya kukata, yani kauli ya kumaliza moja kwa moja, au kuizungumzia nafsi ya mtu mwingine, yani ya hujaji mwingine, ima akajisemea yeye au akamzungumzia hujaji mwingine, bi anna hajjahu mutaqabbalun wa mabruru, akasema bana, mimi hija yangu imekubaliwa. Akazungumza kwamba mimi na yakini kwamba hija yangu imekubaliwa, na pia kadhalika na hii hija yangu ni mabururu. Kazungumza kwa kukata moja kwa moja, haramu siseme maneno haya. Au pia kadhalika kumzungumzia hujaji, ndugu yake, hujaji mwenzake, ima akiwa ni ndugu yake katika wamekuwa naye kutekeleza ibada ya haji, akawa anawazungumzia kwamba sisi kwamba yule fulani hija yake imekubaliwa, na pia kadhalika hija yake ni mabururu. Faqad qala Allahu azza wa jalla fi hali almu'minin, kwa hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitaja hali ya waumini, yani waumini wale ni imani zao ni kamilifu. Wana hali gani? Hali zao Allah akasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Allahu akbar. Na wale ambao waumini ambao ni imani zao ni kamilifu, waumini wa kweli ni wale ambao yu'tuna ma atau, wao huwa wanatoa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Wanatoa imani, zaka, ni sadaqat, wanatoa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Lakini katika hii hali ya wao kutoa, wanafanya mambo ya khair, kutoa sadaqat na kusaidia pia kadhalika al-aitam wal masakin, mayatima na masakin. Lakini kwa kufanya hizi khairat, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zinakuwa zina hofu, je, hii amal Allah ameikubali? Zinakuwa zina hofu. Wanafanya mambo ya khairi, lakini kwa kule kufanya mambo ya khairi ya khairat, kwa kutoa sadaqat na mengineyo katika birri na ihsan, na wakati huu wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zinakuwa na hofu, annahum ila rabbihim raji'un, ya kwamba wao kwa Mola wao ni wenye kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wanafanya khairat, lakini mioyo yao ina hofu. Hawakati kwa kauli zao kwamba sisi tunafanya khairi na wakawa wafurahi kwamba sisi Allah amekubali hii, si ni watu wa peponi bana. La wallah. Faqalat Aisha radhiyallahu anha, akasema Aisha kuhusiana na aya hii ambayo ilikuwa ikizungumzia hali ya waumini, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Na waumini ni wale ambao wanatoa walivyopewa na Allah, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zinakuwa na hofu. Wanafanya mambo ya khair, lakini nyoyo zao zaogopa, zapata hofu, je, Allah amekubali hii amal? Annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao kwa Mola wao watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, Siddiqa bintu Siddiq, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuhusiana na aya hii katika suratul Mu'minin aya ya 60, ahuwa ar-rajulu, je, maana ya aya hii alkarima, je ni mtu, au aya hii yamzungumza mtu yazni, ambaye anazini, wayasriqu, na anaiba, wayashrabu al-khamra, na anakunywa pombe? Yani aya hii kwamba ni wale ambao wanatoa maatau, vile ambavyo walivyopewa. Je, aya hii kwamba ina maana ya kwamba ni kwa yule ambaye anazini alafu ndo anakuwa na hofu, anaogopa, au akawa ni mwizi anaiba, au akawa anakunywa pombe? Kwa hii hali ya kufanya hii adh-dhunub, hizi kabairu dhunub, je ndio maana yake aya hii wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zinakuwa na hofu, anafanya hizi adh-dhunub? Je, aya hii ndio maana yake hiyo? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, la ya binta Siddiqi, la, hapana ya binta Siddiqi, aya hii maana yake sio hiyo, sio kwa yule ambaye azini, naudhu billahi min dhalik, au anaiba, au anakunywa pombe. La wallah. Walakinahu arrajulu yasumu wa yusalli wa yatasaddaq, lakini aya hii yamzungumzia yule ambaye, mtu ambaye anafunga funga ya faridha au sunan,
wa yusalli na anasali, wa tasaddaq na anatoa sadaqa, wa huwa yakhafu alla yuqbala min. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Na yeye aliyakuwa yeye anaogopa, anakuwa na hofu ya kwamba alla yuqbala minhu, aogopa kwamba itokubaliwa, kwa kule kutokubaliwa hii amali yake ya kufunga na kuswali na kutoa sadaqa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ataikubali. Anaogopa kwamba isije amali hii anayoifanya Allah asikubali subhanahu wa ta'ala. Kwa kadhalika kwa hujaji asikate katika nafsi yake kusema kwamba mimi hija yangu hii ni mutakabbalun wa mabrur, kwamba hija hii Allah amekubali bana, akahatambia watu, katoka karejea katika jamii yake anayoishi katika mji wake, akawa azungumza atamba kwa watu kwamba mimi hija yangu Allah ameikubali, mina yaqini zaidi ya 100% kwamba hija yangu Allah kaikubali. La. Au pia kadhalika akamzungumzia hujaji mwingine kwamba fulani na fulani na fulani hija yao Allah ameikubali, na pia kadhalika hija yao ni mabururu. Asikate maneno yake kuzungumza maneno kama haya, si maneno ya sawa sawa. Tumeona katika hii aya waumini wanatoa fanya mambo ya khair, lakini wana hofu kwamba Allah hatokubali, wenda Allah asikubali hii amal. Sio mtu kwamba anazini, la, anafanya mambo ya khairi, lakini anaogopa katika moyo wake kwamba Allah je amekubali hii amal. Hivi ndio walivyokuwa as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Fahalu al-mu'min, basi hali ya mu'min annahu yajtahid fi itqani ibadatihi wa takmiliha. Basi hali ya mu'min, takikana mu'min ajitahidi katika kuifanya vizuri ibada yake na kuikamilisha kama ambavyo sheria imefundisha. Kiwa anatekeleza ibada ya haji, akamilishe zile arkani zake, nguzo zake, na pia kadhalika zile wajibat alhajj na sunan na mengineyo yote ambayo yafungamana na ibada ya haji. Ajitahidi katika hili, kisha kamilisha na akaifanya kwa uzuri ibada ya haji ambayo tunaizungumza hapa na ibada nyinginezo. Thumma yasalu Allah kisha namwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaqbalaha min, kisha mwombe Allah subhanahu wa ta'ala aikubali hiyo ibada kwake yeye. Hili ni ambalo ni wajibu kwa mu'min ambaye an-nasihu li nafsihi, kuifanya ibada kwa itqan, kwa kuikamilisha ibada yake na kuifanya kwa uzuri wa hali ya juu. Kisha namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali hiyo ibada yake ambayo yeye kaifanya kwa ukamilifu na kwa ule uzuri wa hali ya juu. Kisha mwomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali hiyo ibada yake. Falfadlu min Allah subhanahu wa ta'ala, basi fadla, tufahamu ndugu watazamaji, ndugu mahujaji, kwamba fadla ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio anatoa fadla, wa ni'matu wat tawfiqu bi yadihi azza wa jalla, na pia kadhalika neema na kule kuwafikishwa ni katika biyadihi, katika mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala subhanahu wama tawfiqi illa billah. Na hakuna kuwafikishwa, hakuna tawfiq, hakuna kuwafikishwa mtu kupata tawfiq isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, kwake yeye nategemea, na pia kadhalika wa ilayhi unib, na pia kadhalika kwake Allah subhanahu wa ta'ala tarejeshwa kwa Allah azza wa jalla. Kwa tahadhari Allah kwa mahujaji katika kuyazungumza maneno haya, ambayo hii ni katika tambii, katika mambo ya muhimu ambayo takikana ayatilie maanani hujaji baada ya kutoka katika kutekeleza ibada yake ya haji. Asizungumze maneno kwamba mimi na yaqini kwamba Allah amekubali hija yangu, au pia kadhalika na yaqini kwamba Allah akakubali hija ya mtu fulani. Tumeona aya hii walikuwa wakihofu as-sahaba radhiallahu anhum, ambao wao katika khair walikuwa wako mbele. Sasa sisi tufuate hii dabu yao ya awa as-sahaba as-salafuna as-salih. Hadha wallahu a'lam. فسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.